Somo la leo linasema uchaguzi wako ni upi? Unaweza ukaandika uchaguzi wako ukoje? Umechagua nini katika maisha yako? Nataka unisikilize vizuri. Kama kuna watu ambao watashindwa kwenda mbinguni, walikosea kuchagua. Kama kuna watu ambao wataishi maisha ya shida kwenye dunia hii, wamekosea kuchagua. Na nataka unisikilize vizuri. Kama unataka uishi maisha ya raha, iwe katika ulimwengu huu wa sasa, wewe faulu kuchagua. Na nitakuonyesha ambacho unapaswa ukichague katika maisha yako. Ila ukitaka uishi maisha ya shida kwenye ulimwengu huu wa sasa, wewe kosea kufanya nini jamani? Kosea kuchagua. Wale mnaonisikiliza vizuri, mmeshalielewa somo. Maana wapo wengine katikati yetu hapa ambao walishawahi kuchagua vibaya, hata kwenye kuolewa, hata kwenye kuoa. Ukiwauliza watakuelezea majuto walionayo. Watakwambia. Yaani wewe ukikosea kuchagua tu hata katika masuala ya ndoa, ukakosea kuchagua kuoa au kuolewa, katika maisha yako ya ndoa ni ya shida. Na mpaka dakika hii kuna watu wengine wanaombea ingalau mume wake afe ili awe na amani, na lenyewe ilishaka shindikana. Tatizo ni nini? Alikosea kufanya nini jamani? Alikosea kuchagua. Na kuna wengine wanaombea wake zao ingalau wafe ili awe na amani, kwa sababu walikosea kuchagua. Yaani kuna wanaume wengine, mimi niwaambie tu ukweli, kuna wanaume wengine hapa duniani kwa kweli ni mizigo kwenye ndoa. Wapo watu ambao tu walimuona baba fulani amewini kwa sababu kifua kipana, ni mrefu, ana vitamini ya kutosha, halafu ana suti za kila leo, anatembelea pikipiki tu zingine zimewazuzua. Wakasema hapa siachi. Akachagua kwa sababu yule bwana amewini. Hakuangalia mengine yote. Akachagua kwa sababu yule bwana ana pikipiki. Na wengine wamechagua kwa sababu yule baba ana gari. Na wengine wakachagua kwa sababu yule baba ni mwalimu. Wengine ni mtumishi wa serikali. Hapo ndipo naenda kuzira. Rafiki, wanalia. Wengine waume zao wana gari, ila anaombea wengine hata wazikanyagagi hizo gari. Hata kama akiingiamo, anaombea ni afadhali angeliingia gari nyingine kuliko hiyo. Utakuta baba mwingine amekaa na kibinti kingine kwenye kiti cha mbele, mke wake yuko nyuma. Yaani anasimamisha kidada kingine njiani, karibu ingia nikupe rifiti. Kinakalishwa mbele kwenye kile kiti cha driver. Alafu mke wake yuko wapi? Nyuma. Kiti cha nyuma. Mama analia kimoyo moyo. Anasema ni afadhali ningelitembea kwa miguu kuliko kupanda hii gari. Wapo watu ambao kwa kweli, yani ndoa zilishakuwa jela ndogo. Wamefungwa, waliingia kwa raha, na kwa siku moja na kwa dakika moja waliingia, lakini fursa ya kutoka ilishaka shindikana. Walishaomba, Mungu nisikie. Yani akiona tu mume wake amepata homa, Mungu sasa naomba haka kadaraja ka homa kampeleke mume wangu. Baba anapona.
Na nakwambia ukimwombea kufa mwenzako, ubao wako unageuka. Ni afadhali ujiombee ufe wewe, ili ubao umgeukie mwenzako. Wapo wanaume wengine ukweli ndani ya ndoa ni mizigo vya kutosha. Yani anaingia ndani ya nyumba saa 8 za usiku, baba wa watu wajulikani alikuwa wapi, hakuwa hata safari. Amejaa umande jumulisha mapepo ya usiku, amejaa mavumbi yasiyo na mahesabu. Lakini anakuja analala tu mwenzako, pengine hata wengine hata bila kuvua. Ukimlazimisha avua anakuambia nimechoka. Wanachoka na kuvua kweli kama sio ushenzi tu. Unachoka na kuvua. Limechoka hata halina kazi. Mzigo. Umekosea kuchagua. Umekosea kufanya nini jamani? Na si kwa wanaume tu, hata kuna wanaume waliokosea kuchagua wanawake. Kuna wanawake wengine ni viparakuku, ni vitimbo, visiki kwenye shuka, visiki. Yani kiamua kukulofura, mpaka unanyoosha maelezo. Wapo wanawake wengine hapa wanajua kuchangia lesoni za kwenye shuka, ila za hapa nje hawajui. Mtaanza lesoni mwanzo hadi mwisho. Hakuna mama anayesimama anayenyosha mkono kuja kuchangia. Hapa nimeshukuru wamenyosha wa kike kuja kuchangia. Kwetu kule mpaka lesoni inaisha, ukimwambia mama fulani ongezea basi na wewe tuendelee tu baba. Hajui kuchangia lesoni ya neno la Mungu, ila kwenye shuka akiingia usiku kulala, baba anashonwa kama nguo kwenye cherehani. Kamama kana lesoni kanaianzisha kenyewe, hakaulizi hata cha maswali, kanaendeleza lesoni mwanzo hadi kwenye shuka. Mpaka na midomo ilishaka lefuka. Nimekuona unasimama, nimekuona umetembea, hata kama unakazuia mama fulani nyamaza basi tusinzie, kana kupiga pepsi ya nyuma. Sitaki atuniambie. Ni mizigo. Paka wapo wanaume wengine hapa wamekondeana, unaweza kufikiri hawana hela. Yana hela. Ila tu kwa sababu ya matusi za wapo wanawake wanajua kutukana. Unaomba hata ingalau angelikupiga kofi kuliko matusi. Na wewe ni mwanaume. Kwa Wasukuma wakati tunasema na ngore ngosho wewe. Yaani kwa Kiswahili tunasema na wewe ni mwanaume, sivyo kwa Kikisi mnasemaje? Hivi mtu akikudharau kwamba eti wewe usio mwanaume, kwa Kikisi mnasema gani? Na wewe msajori. Kanako kuambia hivyo, kana watoto 5 wa kwako, halafu hivyo kanako kanavyoongea hivyo kana mimba ya 6. Lakini kana kuambia na wewe ni mwanaume. Sasa kama sio mwanaume, hiyo mimba ni ya nani? Hebu anza kujiuliza. Wapo wanawake ukweli hamtaenda mbinguni kwa sababu ya matusi ya kuwatukana waume zenu. Na napenda unisikilize vizuri leo. Kama kweli wewe unahitaji kwenda mbinguni, wewe ni baba, wewe ni mama, ninaomba uwe Mkristo kuanzia kwenye shuka. Ukristo wako uanzie chumbani kwako. Ukristo wako uanzie nyumbani kwako. Kuna wengine ni Wakristo wa kanisani. Akifika kanisani tena ni Mkristo, mzee wa kanisa, ni mchungaji, ni mwimbaji, ni shemasi, mhubiri wa kutosha. Akisimama anasema simama Eva wangu hapo. Lakini anayesimamishwa ameshakula mikonzi kwanza nyumbani. Akifika nyumbani ni simba, mpaka watoto wanamuogopa. Ila kanisani ni Mkristo. Tena kila leo anakuimbia wimbo na kaza mwendo mbinguni, kila siku napanda, naomba nikisafi, Bwana uniongoze.
Yaani kama wewe hujawa Mkristo nyumbani, badilisha hiyo lugha. Usitangazie watu kanisani unakaza mwendo kwenda wapi? Unakaza mwendo kwenda juu. Haujakaza mwendo kwenda juu. Huo wimbo unapaswa uimbwe na Wakristo wa kuanzia nyumbani. Ila wewe Ukristo wako wa kanisani, imba hivi: nakaza mwendo duniani, kila siku nashuka chini. Unashuka pale, haupandi pale. Unafanya nini jamani? Kuna watu ambao hapa ni kweli kabisa, yani mpaka unashangaa. Wapo wengine mpaka walishatengana na nyumba za kulala, ila wanapokuwa hapa kanisani ameoa. Nina mume wangu simama. Lakini kakifika nyumbani kana kitanda chake. Siku moja nilisimamanga, na kila leo huwa nasimamanga kuambia hivi: wale wote tuliokwisha kuoa, wale wote tuliokwisha kuoana, ni marufuku kulalia kitanda cha futi 6 kwa 6. Hilo ninalisemanga kila siku. Maana wewe na mke wako tu kwenye kitanda la 6 kwa 6, na isitoshe wote ni webamba. Alafu mko kwenye kitanda la 6 kwa ngapi? Yani ule ni ukorofi. Maana utakuta kengine kamelala huko, kengine kamelala huko. Mkikwazana kidogo tu kengine kanasogea kule. Ukikafatako kanarudi ulikotoka. Ukikafuatilia kanarudi ulikotoka. Yani mnakuwa mnachengana usiku mzima. Utafikiri mko kwenye uwanja la mpira. Kama mmeona kitanda cha wanandoa huwa kinaanzia futi 3, mwisho 3.5. 3, mwisho 3.5. Hicho ndicho kitanda cha kulalia watu wawili. Hata kama mmekosana, munaelewana tu mkilala, kwa sababu mutabananizana. Akisogea hapo tu kidogo kitanda kinaishapo. Tayari mambo yanakuwa mazuri. Bwana asifiwe. Kumbuka somo linasema uchaguzi wako ni upi, au uchaguzi wako ni ukoje? Umechagua nini katika maisha yako? Kuna fungu moja tu ambalo napenda nilisome, halafu ibada itakuwa imeisha. Kuna watu ambao wamekosea kufanya nini jamani? Kuchagua. Iwe kwenye kuoa, iwe kwenye kuolewa, iwe kwenye imani, watu wamechagua kinyume, wamechagua vibaya. Iwe kwenye utafutaji. Sasa hebu msikilize huyu binti aliyeambiwa kuchagua. Msikilize kitabu cha Marko. Nendeni Marko, kitabu cha Marko. Nikuonyesha binti aliyekosea kufanya nini jamani? Ninakuonyesha binti binadamu aliyekosea kuchagua. Ni binti wa kike alikosea kuchagua. Marko 6:14. Marko 6 tuanzie 17. Maana muda wetu hautoshi. Tuanzie fungu la 17. 14 utasoma huko nyumbani. Kwa maana Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu, akamkamata Yohana, akamfunga gerezani. Herode alikuwa ni mfalme. Kama leo hapa tuna mfalme nani hapa? Hapa Kenya. Nani? Ruto. Ruto ndio mfalme wa Kenya. Kwa Kiswahili kingine tunaita rais. Alikuwa mfalme wa hiyo dunia ya Warumi. Alikuwa anaitwa Herode. Akatuma watu wakamkamata nani jamani? Yohana. Na kwa nini alituma watu kwenda kumkamata Yohana? Hebu sikiliza kidogo. Yohana alikuwa ni mhubiri kama Hamka. Yohana alikuwa ni mwinjilisti, mhubiri. Alikuwa ni mhubiri. Kwa hiyo kwa nini atumwe kwenda kukamatwa? Ni kwa sababu Herode alikuwa amefanyaje? Hebu soma. Kwa ajili ya Herodia. Ni kwa sababu Herode alikuwa amemuoa Herodia, na Herodia alikuwa ni mke wa ndugu yake. Mkewe Filipo. Alikuwa ni mke wa Filipo ndugu yake. Kwa kuwa amemuoa.
Sasa alipomuoa Yohana, hilo jambo likamkwaza, likamkasirisha. Kwa nini amuoe na ni mke wa ndugu yake? Ndipo Yohana akapeleka ujumbe kwa Herodia, akamwambia huyo sio mume wako, achana naye. Akapeleka ujumbe kwa Herode mfalme, kwamba mfalme, huyo sio mke wako, ni makosa kumuoa mke wa nani jamani? Wa ndugu yake. Yule mke wa Herode anayeitwa Herodia akakasirika sana. Kwanza alitafuta kumuua Yohana kwa namna yoyote, alikoswa. Alitafuta kumfanyia mabaya kwa namna yoyote, alishindwa. Badala yake wakatumia mamlaka ya vyeo. Herode akatuma maaskari wakamkamata nani jamani? Yohana, kwa sababu tu amemhubiri kumwacha mke wake, kumwacha msimbe wake. Sijui ni msimbe tulifanye tu, tuliweke tu kwenye design hiyo, kumwacha msimbe wake, maana alikuwa sio mke wake halali. Akatuma, nendeni mumkamate. Endelea kusoma baba. Na yule Herodia akawa akimvizia, maana alikuwa akimvizia kila leo, akataka kumuua ili amuue asifanikiwe. Maana Herode alimwogopa sana Yohana, akijua ya kwamba alikuwa ni mtu wa haki mtakatifu, na kweli alikuwa ni mtakatifu. Akamlinda, alimrinda. Na alipokwisha kumsikiliza, lakini alipomsikiliza mke wake alifadhaika sana, akafadhaika sana moyoni. Naye alikuwa akimsikiliza kwa furaha, hata ilipotokea siku ya kufaa. Lakini ilipotokea siku ya sherehe, na Herode siku kuu ya kuzaliwa kwake, akafanya sherehe ya kuzaliwa kwake. Alipowafanyia karamu na kubwa wake, akafanya sikukuu kubwa, akaarika viongozi wote wa duniani na majemadari, akawaita na watu wenye cheo, akawaalika wahudhurie kwenye sherehe hiyo. Ndipo binti yake na Herodia, ambaye jina lake halijatajwa hapa, alipoingia akacheza. Akaingia siku ya sherehe ya kuzaliwa kwa Herode. Siku hiyo binti yake na Herodia aliyemzaa kwingine, mtoto wa Filipo, akaingia afanye nini jamani? Akacheza. Akampendeza Herode, ndipo akampendeza mfalme na wote waliokuwa pamoja kwenye karamu ile. Mfalme akatoa ahadi kwa yule binti, akasemaje? Niombe lolote utakalo nitakutendea. Akamwapia, omba lolote. Naomba usikize vizuri, mfalme anamwapia binti, hata kama ni nusu ya ufalme nitakufanya nini jamani? Omba lolote nitakupa. Maliza msomaji. Akamwapia, lolote utakaloniomba nitakupatia. Nitakupa. Endelea. Hata kama ni nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka. Yule binti akatoka kwenda kupeleka hayo maneno kwa nani jamani? Kwa mama yake. Akamuuliza, nimepewa nafasi ya kuomba chochote nitapewa, hata kama ni nusu ya nini? Ufalme wake. Nitapewa. Ndipo akamshirikisha mama yake, akamwambia, niombe nini mama? Naye akasema, sikiza majibu ya huyu mama, kichwa cha Yohana Mbatizaji. Nenda ukaombe kichwa cha nani? Cha Yohana Mbatizaji. Hebu anza kufikiria tu. Hebu kaa kidogo baba yangu. Anza kufikiria. Hivi huu uchaguzi ulikuwa sahihi? Kwa wale mnaonisikiliza kule nyuma, ule uchaguzi ulikuwa sahihi? Yaani mfalme ana kila kitu, na binti amependekezwa, ameambiwa aombe kila atakachoomba, kichochote atakachoomba atafanywa nini jamani? Atapewa. Halafu anamshirikisha mama yake. Mama, na mimi nasema huyu binti hakuwa mpumbavu sana, alikuwa na busara. Maana unapohitaji kufanya jambo jema, shirikisha wazazi. Hivi binti alikosea kumshirikisha mzazi wake? Hakukosea kabisa. Lakini kwa sababu huyu mzazi wake na binti alikuwa na uadui na nani jamani? Na alikuwa amemvizia siku nyingi amuue, ilikuwa imeshindikana. Sasa akasema, hapa ndipo nimepata nini jamani? Huu ndio mwanya nimfutilie mbali huyu jamaa. Badala ya kumwambia nenda uombe ufalme, omba fedha, omba kila kitu, yeye akasema nenda tu omba kichwa cha nani? Cha Yohana Mbatizaji. Shenzi sana huyu. Unaweza ukakosea kuchagua. Hebu anza kufikiria kidogo, nimekupa dakika moja ya kufikiria. Hivi kile kichwa
kiliwasaidia kwenye familia ile? Hivi kile kichwa kilipokatwa kiliendelea kuwa hai? Kiliishi hata mwezi mzima bila kuoza? Nataka unisikilize, kuna watu wamekosea kuchagua leo duniani. Badala ya kuchagua vitu vyenye faida, leo watu wamechagua vitu vya kuoza. Panga hapo wapi? Badala ya kuchagua vitu vyenye manufaa, vitu vya kuwasaidia mbeleni, badala yake wamechagua vitu vya kupita kwa muda kitambo. Mmeferi. Kuna baba mmoja alikuwa anasafiri, ni msomi tu, ana akili yake na elimu nyingi. Amefunga suti zaidi ya hii niliyofunga mimi. Ana tai, mimi hata tai sina. Alifunga tai vizuri na amepiga viatu vizuri, anasafiri. Akafika kwenye stendi ya treni. Hivi treni huku na huku, kuna treni huku au unaongea neno ambalo hamlijui? Treni zipo na huku eti? Mbali huko Nairobi. Ziko mbali, ila mnazifahamu. Nikisema neno hilo mnalifahamu. Treni ni kitu kinachounganisha mabehewa. Sasa akakuta mabehewa yamepangana mengi. Yeye kwa sababu alikuwa amevaa vizuri, amepiga pamba yake nzuri, alifika akachagua behewa lile linalong'aa kuliko yote. Akaingia akakaa huko. Kukatokea tu na kinjemba fulani kijamaa ambacho kina mitumba tu, yani kianaume cha kawaida tu, kina mitumba tu. Kikamwendea yule jamaa msomi na suti yake, kikamwambia hivi, baba, hama hili behewa haliendi lenyewe. Yule jamaa akafikiri kwamba alipojiangalia yeye alivyo na elimu yake, halafu akakaangalia kale kajamaa kanakomwambia, kanakomuhamisha kwenye behewa eti kwamba haliendi, jamaa alifikiria hivi, eti kule kuhama kwa kuambiwa na yule jamaa ataonekana ni mshamba. Yani alivyovaa na alivyo msomi, eti ahamishwe na kale kajamaa. Sasa ataonekana ni nani jamani? Akaendelea kukalia ile behewa. Muda wa kuunganishwa mabehewa treni ianze safari ukafika. Kale kajamaa kakarudi, kakamwambia, baba, muda wa kwenda treni unataka kuadia. Sasa hama, maana hilo behewa halifanyi nini? Haliendi. Jamaa kakasirika, akakachukia kale kajamaa, maana alivyokuwa anajiona ni maarufu, alafu eti anaonekana kana kwamba hajui. Akasema, hivi mimi unaniona mimi ni mshamba sana eti? Ina maana mimi hapa wewe umenizidi elimu? Unanizidi elimu wewe? Kale kajamaa kakarudia hayo maneno, hili behewa pamoja na elimu yako, pamoja na kusoma kwako, hili behewa halifanyi nini jamani? Hama. Jamaa hakuhama, ila moyoni alielewa kabisa kwamba pengine ninachoambiwa ni nini. Ila kutoka kwenye behewa akaogopa kuitwa nani? Kuitwa mshamba. Hakuhama mpaka treni ikamaliza kuunganisha mabehewa. Lile behewa la kwake kweli halikuungwa. Jamaa kaachwa amekalia nini jamani? Pamoja ni zuri. Yale aliyokuwa anayaona machafu yakaungwa, yakaenda. Nataka unisikilize vizuri. Leo kuna watu wamekosea kufanya nini jamani? Kuchagua. Badala ya kumchagua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, watu mpaka dakika hii wanahangaika na dunia. Wengine wamechagua utajiri, wamechagua kutafuta fedha. Tena ukimuingizia habari ya kumjua Mungu anakuambia, bado kwanza ninatafuta hela, nikizipata ndipo niambie habari za nani? Za Yesu. Umechelewa. Si muda mrefu treni itaunganisha mabehewa, na behewa ulilolikalia baba yangu, behewa ulilolikalia mama yangu halifanyi nini? Utaachwa. Pamoja na kwamba ile behewa linang'aa,
lakini haliendi. Linamaanisha nini? Pamoja na maisha ulionayo ya hapa duniani yanang'aa, lakini bila Yesu hilo behewa halifanyi nini jamani? Pamoja na kwamba wewe una vyeo duniani, wanakuogopa, wanakuheshimu, lakini hilo behewa baba, bila kuwa na Yesu behewa hilo halifanyeje? Aliendi. Yule binti akamshirikisha mama yake, na yule mama kwa sababu ana uadui na mhubiri Hamka, akasema nenda uchague upewe kichwa cha nani? Na kwa kuwa yule mfalme alikuwa amemwapia yule binti kwa masikitiko makubwa, kwa huzuni nyingi, akasema Biblia inasemaje baba yangu? Hebu isome haraka haraka hapo. Yaani kwa kweli akaruhusu kwa masikitiko. Akasema hivi, fungu la ngapi umeenda? Mfalme akafanya huzuni sana. Akawa na huzuni sana. Lakini kwa ajili ya viapo vyake. Lakini kwa sababu alimwapia, na kwa ajili ya hawa walioketi karamuni, ya hawa watu waliokuwepo pamoja na yeye, hakutaka kukataa. Akasemaje? Endelea. Mara mfalme akatuma maaskari wake, akaamuru, nendeni mkakilete kichwa cha nani? Cha Yohana. Basi wakaenda wakamkata kichwa huko Yohana gerezani, wakakileta kile kichwa cha Yohana katika kombe, wakampa yule binti, naye yule binti akampa nani? Mama yake. Alifurahi mama yake? Hakufurahi. Lakini matokeo yalikuwa mabaya mno, maana kile kichwa muda wa siku chache, hata wiki haikufika, kile kichwa kikaoza, na kama kilioza kiliacha kunuka. Hata kama kilikuwa kimewekwa ndani, kiliendelea kuwa ndani. Badala yake walifanya kaburi la kichwa hapo. Ni busara au ni ujinga? Kile kichwa kikukawia kuoza kikanuka, badala ya kukaa chumbani kilitolewa nje na kikazikwa. Kaburi la kichwa cha Yohana likawepo pale kwa Herodia. Kilimsaidia nini? Hebu anza kufikiria wewe ulichochagua katika maisha yako bila kumchagua Yesu. Kile ulicho nacho, hata uwe na magari, hata uwe na mume mwema, uwe na mume mwenye ufahari wote, bila Yesu umechagua kichwa cha nani? Uwe na mwanamke mwenye kutikisa, mwenye kukanyaga na acha ya alama, akiingia ndani nyakati za giza, hata kama umeme ukizima anatosha. Bila kuwa na Yesu umechagua kichwa cha nani? Ndio maana mpaka dakika hii kuna watu ambao wana wanawake, akisimama naye mpaka dunia ina taharuki. Lakini ile ndoa ukiingia kwenye nyumba yao, unaombea uche haraka uende. Maana alichagua kichwa cha nani? Nataka nikwambie baba yangu, yawezekana katika kuoa kwako umechagua kichwa cha Yohana. Katika kuolewa kwako mama, umechagua kichwa cha nani? Cha Yohana. Yaweza kuwa katika utafutaji wako umechagua kichwa cha Yohana. Kwa nini? Maana utafutaji wako wote, utajiri ulionao wote, hauna Yesu. Umechagua kichwa cha nani? Cha Yohana. Ninakupendekezea mchana wa leo mchague Yesu. Mchague Yesu, ndio awe Bwana wa maisha yako yote. Muweke Yesu kwenye ndoa yako, itakuwa salama. Muweke Yesu kwenye biashara yako, itakuwa salama. Muweke Yesu kwenye gari unaloendesha, gari litakuwa salama. Utawaona wengine wanapinduka, wewe la kwako linaendelea na safari. Maana ndani ya gari humo kuna nani? Yes. Lakini kama hilo gari lina irizi, umechagua kichwa cha nani? Kama ndoa yako ina irizi, umechagua kichwa cha nani? Mpaka dakika hii kuna watu wengine mpaka hapa ninavyoongea wapo kanisani, wengine ni viongozi, ni waimbaji, ni mashemasi, ni wazee wa kanisa, ni wachungaji, lakini wana mairizi. Pamoja na kuja kanisani sio tiketi ya kwamba huna irizi. Hata tukianza kula palapata hapa, tuanze usakaji hapa, tukipungukiwa tunaweza tukajaza hata debe 2 za irizi hapa. Watu wana mairizi.
Yani anaimba twende kwa huku ana nani jamani? Huku ana irizi. Kuna watu wamefunga irizi, ukimwangalia kwenye pindo la suruali irizi, pindo la buku ta irizi, kwenye sketi irizi, undersketi nayo irizi, paka na watoto wa undersketi wana mairizi, paka na watoto wa suruali wana irizi. Ila anaimba twende kwa nani? Napenda niyarudie maneno haya. Kama unairizi katika maisha yako, unairizi katika ndoa yako, unairizi katika biashara yako, umechagua kichwa cha nani? Kitowe nje, umchague Yesu leo. Tupa nje, zika huko nje, muingize Yesu kwenye ndoa yako. Muingize Yesu kwenye biashara yako. Muweke Yesu kwenye gari yako. Muweke Yesu kwenye utafutaji wako. Muingize Yesu popote unapofanyia kazi. Muweke Yesu kwenye ofisi yako hapo. Nataka hata kama wewe ni mchungaji, mwambie Yesu awe mchungaji wako kwanza. Wewe ni mzee wa kanisa, mwambie mzee wa kanisa wa kwanza awe ni Yesu kwenye nyumba yako. Wale wanaomchagua Yesu wamechagua maisha ya umilele. Usipotee kwa vitu vinavyoonekana hapa. Biblia inasema ni vya muda nini tu jamani? Napenda nisome fungu moja tunafunga. Fungu ngapi nimesema? Katika kitabu cha Wakorinto wa pili, nisome hilo fungu ni la mwisho. Kuna mafungu mengi ya kusoma lakini nasoma hilo la mwisho. Wakorinto wa pili. Ameandika sura ya 4. Tunaanza na fungu la 17. Soma mpaka 18. Ameandika hivi. Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo. Anasema maana dhiki yetu nyepesi, na tena hiyo dhiki yote unayokutana nayo katika Kristo, Biblia inasema ni nyepesi, halafu ni ya muda nini? Wa kitambo tu. Biblia unajua inamaanisha nini pale? Ni afadhali ukubali kuhangaika na maisha ila una nani? Yes. Kubali kuwa na dhiki nyingi kwenye ndoa ila una nani? Yes. Iwe kwenye dunia hii ya sasa, kubali kukutana na dhiki zote za magonjwa, dhiki za nini, kutana nazo ila una Yesu. Maana hizo dhiki Biblia inasema dhiki zote hizo unazokutana nazo ni za muda kitambo tu. Yatufanyia utukufu wa milele. Na tena hizo dhiki zinatufanyia utukufu wa nini? Wa milele. Sikiliza vizuri. Uzidio kuwa mwingi sana. Unaozidi kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vile vinavyofanya nini? Vinavyoonekana. Tusiviangalie vile vinavyoonekana. Bali tuangalie visivyoonekana. Endelea. Kwa maana vinavyoonekana rafiki zangu ni vya muda tu. Bali visivyoonekana vyenyewe ni vya nini? Ni vya milele. Ninakupendekezea umchague Yesu katika maisha yako. Yule Herodia aliamua kuchagua kichwa cha Yohana, kile alichokuwa anatafuta aendelee kuwa mke wa nani jamani? Wa mfalme. Maana alipendezwa na mataputapu ya kwa mfalme, alipendezwa na manyama ya kwa mfalme, mafuta ya kwa mfalme, vitu vizuri vya kwa nani jamani? Vya kwa mfalme. Hakujua kwamba mfalme Herode ni anadamu, ipo siku atafanya nini jamani? Atakufa. Na vitu alivyo navyo na vyenyewe ni vya hapa tu wapi jamani? Vya muda kitambo. Hilo hakulijua, na kama angelijua angelisikia neno la Mungu kutoka kwa mjumbe wa Mungu Yohana, akaachana na yule mfalme mume wake haramu, na yule mfalme angeliachia huyo mke haramu, ili kusudi ajiangalie au ajifanyie mambo ya umilele. Maana unapolisikia neno la Mungu, wewe umechagua mambo ya nini? Ya umilele. Ninakupendekezea mchana wa leo umchague Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na ukimchagua yeye, vitu vyote, utajiri wote una yeye. Na utajiri unaopatikana kwa Yesu ni wa nini? Ni wa milele. Wangapi wanasema mimi hata niwe tajiri kiasi gani kwenye dunia hii, simuachi Yesu?
hata niwe milionea, hata kama niwe mwenye cheo, niwe mfalme, niwe kiongozi mkuu, simwachi Yesu. Nitamchagua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu. Nitamchagua Yesu kuwa kiongozi wa maisha yangu. Nitamchagua Yesu kuwa kiongozi wa familia yangu. Nitamchagua Yesu kuwa kiongozi wa ndoa yangu. Nitamchagua kuwa Yesu kuwa kiongozi wa biashara yangu. Yesu ataongoza maisha yangu. Yesu ataongoza familia yangu. Wanaosema Yesu awe kiongozi wa maisha yao, mikono juu. Simameni tuombe. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kila kilicho na mwanzo kina nini? Mwisho. Na ninapenda niwatangazie ya kwamba Bwana anawapenda watu wote mliopo hapa. Na Bwana anahitaji kuwaokoa. Makusudi yake kuja duniani, anahitaji watu wote waokolewe. Maana yeye hapendi mtu yoyote afanye nini jamani? Anataka wote tufikirie nini? Toba. Kila mmoja anapaswa aangalie ni wapi alipomkosea Yesu, amwambie Yesu yatosha. Maana kila jambo lina mwanzo na nini? Kama una ugoro kwenye maisha yako, mwambie Yesu inafanya nini? Leo yatosha. Kama ni sigara, kama ni upagani, kama ni miungu, kama ni irizi, umevaa irizi, mwambie Yesu yafanya nini jamani? Nimezivaa muno. Yesu, hili ni irizi, nimelivaa muno. Leo yafanya nini? Yatosha. Una kimada. Kuna watu wengine katikati yetu hapa wana mavimada. Naomba uiandikie hiyo kimada yako. Iandikie message. Iandikie tu ninajua ina simu. Maana kwa ulimwengu wa leo hakuna ambaye hana simu. Labda ni mtu tu ambaye yupo tu. Maana kuna wengine wapo tu. Ulimwengu wa leo ni wa utandawazi. Iandikie simu, iandikie message, maneno yake yawe matatu. Mwandikie huyo kimada maneno matatu. Kwamba ni mimi fulani, kwako fulani, nimeairisha. Ataelewa tu. Akikuuliza na yeye kwa jibu la message, umeairisha nini? We mwambie nimefanya nini? Atajiongeza kama wali. Kama anaishika kwa maisha ya viazi, shauri yake. Maana kuna wengine wanaishi tu kwa maisha ya viazi. Viazi havijiongezagi. Ukipika viwili unapakua vingapi? Viwili. Hautakutama vitatu, hata vinne. Maisha ya viazi hawajiongezagi hao jamaa. Lakini ukitaka kuishi maisha mazuri, ishi maisha ya wali. Wali unajiongezaga. Nendo kafanye majaribio. Pika kilo 1. Pakua uone, utapakua kilo 5. Maana wali ukipikwa unajifanya nini jamani? Unajiongeza. Naomba kila mmoja mwandikie message yule aliyemteka mawazo hata akasahau ndoa yake. Yule aliyekuteka mawazo hata ukamsahau mke wako, ukasahau familia. Leo yatosha. Leo yafanya nini jamani? Yatosha. Kila jambo lina mwanzo na mwisho. Tutatembea wale walioko nyuma sana. Tutatembea hapa mbele. Tutapiga hatua kuja hapa mbele. Na wewe ulioko hapo mbele, unapiga tu hatua kidogo ili uonyeshe kwamba umekubali kuhama pale ulipo. Unapiga tu hatua kidogo ili tufanye maombi. Wale mlioko nyuma sana, mnatembea hapo sana. Tukiimba tu hako kwa wimbo. Amen. Unatembea. Piga hatua kidogo. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Get the point. Take a step forward.